Ikiwa imesalia siku moja wa Kenya kufanya maandamano ya kitaifa kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, maeneo kadhaa nchini hii leo Jumatatu yameshuhudia maandamano ambapo kundi la vijana wamejitokeza barabarani kuendelea kushinikiza mswada huo lazima utupiliwe mbali bila ya kufanyiwa mageuzi. Hoping and praying that this will be a spark, especially towards the church, because what we are seeing is hakuna wasi wanaongea, these guys who are called the clergy. They are too scared to do anything or to speak against it for their own reasons. As the young people, me as a millennial, and as a Gen Z representing the Gen Z, kindly hear to our plan and reject that finance bill. It is not to the edification of young people. You are oppressing us, and you had promised us to do good by us. That is not really doing good by us. So kindly, just reject that finance. We don't want it to be amended, but we want it to be rejected. Kundi moja la waandalizi wa maandamano walitangaza siku saba ya maandamano kote nchini kuanzia Ijumaa iliyopita hadi Ijumaa ya wiki hii, ambapo lengo ni kuhakikisha mswada wa fedha unaangushwa bungeni siku ya Jumanne. Wabunge wanatarajiwa kupiga kura ya awamu ya tatu ya kuikubali mswada huo au kukataa siku ya Jumanne tarehe 25. Mkoani Pwani, kundi moja la vijana walifanya maandamano ya amani maeneo ya Lamu, huku wengine wakipiga kambi katika ofisi ya mbunge wa Nyali Mohamed Ali, wakimtaka kubadilisha nia yake ya kupiga kura ya siku ya Jumanne. Wanasema Ali ni miongoni mwa wabunge waliosaliti wa Kenya kwa kupiga kura ya kuunga mkono mswada huo. Siku ya Alhamisi watapeana yes katika kura zao. Sisi kila Ijumaa tutapiga kura zao na kwa ofisi yao. Pili, sisi kama wakazi wa Lamu vijana tuliokuwapo tunasema kwamba finance bill ya 2024 si matani, ni kitu wagonjwa wenye kansa, vijana ambao wanapeleka boda boda na maboti, na pia wale ambao wameajiriwa. Hivyo sisi tunakataa. Viva la viva. Viva! Haya kijiri, Rais William Ruto ameridhia kilio cha Wakenya na akasema yuko tayari kufanya ushauriano na vijana. Maandamano ya Alhamisi yalikuwa ya amani, lakini maafisa walirusha mabomu ya machozi na maji ya kuwasha siku nzima ili kuwatawanya waandamanaji karibu na bunge. Siku ya Jumamosi, mvulana Evans Kiratu mwenye umri wa miaka 21 alipigwa na bomu la machozi wakati wa maandamano na kufariki akiwa hospitalini. Siku ya Ijumaa, shirika la polisi lilisema linachunguza madai kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 29 alipigwa risasi na maafisa jijini Nairobi baada ya maandamano hayo. Mashirika kadhaa likiwemo Amnesty International Kenya yalisema kuwa takriban watu 200 walijeruhiwa katika maandamano hayo mjini Nairobi, huku maelfu ya watu wakiingia barabarani kote nchini. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimo Njiro.